Nimekuambia chukua picha WhatsApp, Facebook yake, Zoom. Sasa wewe unajua kuzoom ni nini? Unajua? Hey, nani nifala ya wapi? Kuzoom. Kuzoom sijui. Sijui hiyo. Kuzoom. Sijui diese. Kuzoom. Na kukatiwa? Unajua? Diese nye. Unakaa Kenya? Uko Kitui. Kitui. Ujui kuzoom kukatiwa? Kuchit. Hai. Kuchit. Unachit. Unachit. Kuchisi. Akidulia ni nyingi. Guy, you are funny. Laisi wa Kenya ni nani? Laisi wa Kenya. Ojuti lewera. Laisi. Luto. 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 Luto, Luto, Luto. Laisi wa Kenya. Na wa Uganda. Yes. Na governor wa Nairobi. Governor wa Nairobi. Na ati niliwacha akiwa ule Mukamba. Ito nani? Uyo, Songo, Songo. Guy. Ay, wewe uko nyuma, unaangalia nyuma kasa. Wewe ni kama Saidi Mira. Unaangalia nyuma, Saidi Mira. Aitwa Sakaja. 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 Sasa umetoka Kitui. Umekuja nini? Leo. Kufanya nini? Niko na arthritis na nienda kuvimwa nikaambiwa niko na kasukari kanatokelezea. Na mtoto wangu ako na miaka 20, alienda Ulaya na hajabatikana. Akakonjekea huko. Ulaya? Mm. Ngoja. Ati umeambiwa uko na kasukari. Mm, kanakuja. Kanakuja. Mm. Na tumajani. Sikuambiwa. Au kupata tumajani? Yeah. Tumajani. Mm. Kasukari kanakuja peke yake? Kanakuja ni sikunywe sukari, nikule makwasi, ngwasi. Eh? Nikule ngwasi. Usikule ngwasi? Nikule ngwasi, na nisikule vitu iko na sukari. Usikule ngwasi? Mm. Usikule ngwasi.